Karibu dakika mbili. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru kwa kuniona muda huu, pamoja na kwamba nilitafuta nafasi hii kwa muda mrefu, sikujaipata. Sasa mimi niende moja kwa moja kwa yale ambayo nimekusudia kuyazungumza. La kwanza kabisa kuhusu amani ya nchi yetu. Amani ya nchi yetu haina mbadala. Kisingizio chochote cha demokrasia kuvuruga amani hii, naomba Watanzania tusiikubali. Kwa sababu ninaamini kuna watu wanataka kutumia kisingizio cha demokrasia kuvuruga amani ya nchi yetu na wanajitokeza. Mimi naomba serikali isimame kwenye nafasi yake kuhakikisha inasimamia hili swala kwamba amani ya nchi yetu inaendelea kuwepo. Swala pili ni kwamba toka jana nasikia kuna watu wengine wanaisema CCM kwa mabaya, kwa kitu gani wameyasema. Lakini ninajiuliza, je, sisi huku kwenye upinzani tuko sawa? Sisi hatuwezi kusemana? Mheshimiwa, mimi nimetoka tu hivi karibu, nilikuwa kwenye baraza la vyama vya siasa. Tunazungumza masuala ya nchi kama vyama vya siasa. Kuna vyama 19 vya siasa. Lakini mara zote kwenye majukumu ya kitaifa na mikutano ya kitaifa na kwenye baraza tuko vyama 18. Chama kimoja kimejitenga. Nadhani kwenye baraza wakati mwingine mimi nilikuwa naonekana mimi mkali kidogo kwenye hilo. Kuna wenzetu ambao lazima tuwaseme kama tunavyosema CCM kwamba kuna wizi, kuna rushwa, lakini tuwaseme wenzetu hawa wa CHADEMA wanatupeleka wapi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu? Tumehangaika huku kwenye baraza muda mrefu, tunawaombembeleza wenzetu waje. Hawaonekani. Tunakwenda kwenye mikutano mikubwa ya kitaifa, wenzetu hawaonekani. Leo huu mkutano huu ambao umekusanya vyama vyote, taasisi zote za kidini nchi hii, taasisi mbalimbali za kiraia, tumekusanyika hapa tunazungumza masuala yetu ya maendeleo ya nchi yetu. Na usatu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa. Mapendekezo ndugu yangu. Napendekeza nini? Ninachokipendekeza sasa, ofisi ya msajili isimamie kwanza kwenye hili. Moja, hata kwenye Biblia inasema kwamba ndugu yako akikosea nenda ongea naye, akikuelewa basi umempata. Wasipokuelewa nenda kutafuta watu wengine muongee naye. Hatua hizo zimechukuliwa mpaka Mheshimiwa Rais kuwatafuta na kuongea nao. Wameshindwa mpaka leo kutaka kutekeleza kuwa pamoja na sisi. Msajili wa vyama vya siasa achukue hatua kwao. Kwa nini hawataki kushiriki? Wana lengo gani wenzetu na nchi? Haya, msajili amekusikia. Haya, la mwisho kabisa. La mwisho Mheshimiwa. Pendekezo la mwisho. Pendekezo langu la mwisho ni kwamba swala la fedha kwenye uendeshaji wa siasa aliepukiki. Pendekezo langu ni kwamba fedha ni muhimu. Serikali lazima iangalie na ihudumie, na serikali ihakikishe inatoa fedha, na hasa wakati wa uchaguzi. Lakini hata nyakati nyingine pia kwa vyama vya siasa ili vipate kujiendesha. Kuna mstaafu mmoja aliwahi kusema kwamba bwana, ukitaka kula lazima uliwe. Maana yake ni kwamba fedha haiepukiki. Hata vijana ndio bado utakuta CCM na CHADEMA vyama vyenye fedha. Wanawake na vijana wanakimbilia kwenye vyama kwa sababu uchumi wao ni mzuri. Asante. Vyama vyetu sisi kwa hawaji kwa sababu hali ni ngumu, njaa ni ngumu, kali mno. Asante. Asante sana.